Okay, nimekutana kakangu hapa, hebu ni mmoja kidogo. Habari kaka? Safi safi sister, habari za leo? Salama. Naomba ujieleze, wewe ni nani? Mimi naitwa Musa. Nimetoka Singida. Nimeambatana na wenzangu kwa ajili ya kuitembelea mbuga yetu kubwa ya wanyama ya Serengeti iliyo katika mkoa wa Mara, halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Nimekuja na wenzangu. Lengo kubwa la kuja kwanza ni kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile ambacho ameishawishi dunia nzima na sisi wa Tanzania ambao tulikuwa hatukuwahi kufika eneo hili, kuja kutanua wigo wa kuifahamu nchi yetu na kuifahamu mbuga yetu ya Serengeti. Kiukweli sikutegemea kuikuta kama jinsi ilivyo. Watalii walikuwa wengi sana, hasa watalii wa kigeni kutoka Asia, kutoka mabara mengine ya nje ya Afrika, ni wengi sana. Nadhani ni zile jitihada za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ile Royal Tour aliyoifanya yeye kama mama. Sisi tumefuata, lakini tunaona mtiririko wa wageni ni mkubwa sana, na hakika hata wale watu wanaokuwa na takwimu za mapato ya hifadhi zetu, nafikiri takwimu zimekuwa sana kwa sababu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuja kumuunga mkono sisi kama wana Singida, UVCCM kutoka Singida, tuko na viongozi wetu. Lengo ni kuja kumsupport mama na kukuza hii kitu, kuiona kwa macho. Kiukweli ni jambo kubwa sana limefanyika, serikali imefanya jambo la msingi sana sana sana. Kiujumla ni washukuru wadau wetu ambao tumeambatana nao, watu wa media ambao wamekuwa ni watu wengine wa kutusaidia kuweza kupata habari kamili za huku tuliko. Naam. Okay, asante sana kaka. Kaka kajieleza vizuri sana, kaeleza vizuri sana. Tumepata kujua vizuri jinsi gani vijana wa Chama cha Mapinduzi wanavyokwenda kumuunga mama, kumuunga mkono kutokana na Royal Tour. Karibu Road Company Limited. Kwa masuala ya mapumziko usijali, chaguo litakuwa ni la kwako. Either upumzike Road Night Club and Lodge iliyopo Ubungo Singida mjini, au Road Motel Mwenge Singida, au Paragon Motel Maduka 7 Singida, au Road Lounge Nafua Singida, barabara ya Mwanza kwenda Dodoma.